Bibi Faiza Sule Yusuf, uwe mtangazaji mkuu wa hensi ya hatu. Huyeshi ya namna ya mahakama ya Ubeidillahi Mshangama ya endelea. Habu ya ka Ubeidillahi Mshangama haka hutuhumla ukaya haka uraproshewa na trouble l'ordre public. Ya mahakama wende na mtuwa shetendo wa isho kashi jakansi. Ngojitamkoje habu ya ka uwe mtangazaji, ungoni mwa tangazaji wahu wa hensi ya hatu. Assalamu alaikum, namjibiwa babu. Ole oye e parte ma boca bakadako eze fe zakarutoshe ani obedi ya kutumla kari hakanzazi fanye kazaka konstitu chazin tambisha o ndoko wangu wano hantuka ya horifunga yonya nguwa kubo uhaudi tuwe lewa ka obedi ya ujula honu kaka chaparuta awa Ubeidi shujaa. Emana wakwanza jamu hukumu leo. Emana omlaza prison ranzi juzindi. Leo tihanda, leo tikadwa bili, leo tikadwa raru Ubeidi ya paroma mahakama huu. Kajaparo tawa. Afike ka Ubeidi tukananzia ja wenji hunu watawa to kajaparo tawa. Tijazintambisha ukaya waja leo ngo d'accord reparke. E parke ngo d'accord le mavoka kakabati ngo za kutongeza Ubeidi na ko prison. Et parquet, demandez relax. Halafou est président. Et là, ici, et Mahkama a demandé mandat de dépôt, a élevé mandat de dépôt. En Boukaya, Ari, et en Wadou, et Mahakama le 19 décembre. Chassi, rien n'est là. Et Manafani Namnaï. Voilà, M'ti Diouaz et Kadjouzi. Baby. Voilà, t'as sous contrôle judiciaire. A placé sous contrôle judiciaire. Yanzi, ordonnance, et Hakim, a placé sous contrôle judiciaire. Amokaya, kabati rongo, kabati preuve suffisante à la charge, y a rien qui. Donc, manale, au départ, que fanya namna inu wa juoka, y a rien isoka, y a ubei ni vureje yo prison. Bah, nous sisi wana titi. Nsi inu gari rambuao, gari juao, gari elewao, hamadao, aurahanao. Donc, quand tu dis, wadino, son dizi parukai, ah non, aujourd'hui on est magnanime, kabati hata magnanimite bal. Kabati hukma ya ruhaba la kanjemi. Wajua ukaya heni zio jiri, heni zio rendeha Ubeidi leo hasa hareje iho umezo ndari. Na sisi kana ambayo hajiku, kartudi waza zwarifanyao. Kartudi waza. Barabamiji. Yes.